Yaani elimu ya Tanzania sasa hivi ni ngumu. Sisi tukiwa darasa la kwanza, kwa tunasoma tunaenda na madaftari haya, tukusoma, kuhesabu na kuandika. Sasa hivi mtoto anajifunza mambo ya civics na uraia, sio, na vitu gani akiwa darasa la kwanza. Anabeba daftari 12. Mtoto namkuta mgongo anatembea hivi. Maana yake akija kufikisha miaka 15-20 unaweza kupata shida ya mgongo. Nakwambia ukweli, mtoto nilikuwa na shauri watoto waendelee kusoma masomo matatu: kusoma, kuhesabu na kuandika. Akifika sekondari atajitosha hii mizigo, jamani.